Ungiona mbeca no korwo nduramenya mwene no wethane nake niguo umucokerie. Giki nikio kiuria kiria namba nene ya ikari a tauni ya Thika mareyuria kurumirira giko kia ndereba umwe wa sako ya KST iria ikuagira mwena ucio gia gwethana na mwanake umwe urariganirwo ni muhuko wake matatu-ini no ria wari na ciringi 20,000 hamwe na laptop muthenya wa Kiumia. Sikulala juu nilikuwa najiuliza ni mtoto atarudi nyumbani ama kutaendaje, na kwa bahati vile vitu vilipatikana nilifurahi sana, na leo nimekuja kusema asanti. John Gitau ohete thabari ya kuma Mwea arorete Thika na matatu iria aingirire yathiaga Nairobi, na uguo agicungiririo kumira njira niguo ingire matatu iria ingiamutwarire nginyagia Thika, na ari mihango-ini ya kuruta mirigo iria ari nayo agitiga muhuko umwe wake undu uria amenyire akinya Thika. Tana na manager ndio alikuwa hapa, akaanza kupigia madriver wake simu one by one. Akapigia wa kwanza haikuwa yeye, si alikuwa amenibeba. Lakini bahati mzuri wa pili ndio Kimani sasa alipigiwa. Ni yeye tulibahatika, ni yeye alikuwa amenibeba. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa matereba hamwe na makanga moyagwo na njĩra njũru kũringana na ngumo yao, na ti athii aingĩ makoragwo maumiranĩtie ngoro, na uguo mũthii ta Gitau ndarĩ na mwĩhoko wa gũcokererwo nĩ mũhuko wake rĩrĩa amenyire nĩ autiga. Ilikuwa stress sana juu kuangalia malio gari ilikuwa imepakiwa haikuwa hiyo time, na hata sikuwa nimekaa sana, ilikuwa kituka less than 5 minutes ilikuwa ishaenda. No ene matatu ino riria monire muhuko utari na mwene na thii yothe ni mauma ngari mawoire makiutwara wabici-ini ya sako amu matiakũranaga mwene no ningi ni mageragia kuririria. Sana na hivi nilijaribu kutafuta ene contact lakini sikupata. Pahali nilikuwa mzazi ndio nilisikia akitafuta hiyo bag yake. Sasa mimi ni pahali nilikuwa nikasema kuna pahali nilipata bag na nimesaiweka kwa ofisi. Ti andu aingi mangihota gwika undu ta uyu, na kuringana na amwe aria twaranirie nao korwo nio macemanirie na muhuko ucio mangiaucokirie uri mutheri ona kana maute. Nilipata hiyo pesa pia mimi ningepatiana, kwa sababu kwa hii kazi yetu ya matatu tuna ushirikiano mzuri na makondakta wetu. Wakipata kitu tunasikizana, tupatiane ama tusipatiane. Pesa kusema kweli singerudisha. Yusai maisha ni ngumu na ilikuwa tu kama bahati. Unajua ukipata kitu hujaiba. Naweza urge ni my fellow workers mkuwe trusted na customers wetu, ili in case wameacha kitu kwa gari wanajua tu iko safe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.